Na wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuona muktadha wa kitabu hiki, na leo tunakamilisha sura zilizobaki. Sasa kila mmoja ameshaelewa swala hili la wokovu, kwamba kwa Galatia ilikuwa shughuli, kwa sababu Paulo anashughulika na watu walioingizwa kwa siri ili waharibu msingi wa wokovu. Chochote msingi ukiharibika, mara nyingi mambo hayaendi, hiyo nyumba haijengeki. Kwa leo tupate nafasi kwenye sura hii ya pili na ya tatu. Ya nne tutakuwa tunamalizia na ya tano wiki ijayo, ni kuzungumza tu juu ya maisha sasa ya mtu aliyeokoka anatakiwa kufanyaje. Lakini kwa maana ya msingi, kwa kweli saa hizi tumeshagundua swala la wokovu ni mtu anampokea Yesu kwa imani na anaishi kwa imani na wala si kwa matendo ya sheria. Lakini je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu tumepokea wokovu kwa neema? Paulo anajibu hasha. Sisi ambao tumeshaifia dhambi tumesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo mtu anayefanya dhambi baada ya kuokoka, hiyo inaleta kasoro, kwa sababu mtu akishaokoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo thibitisho wa kwamba ya injili hii ni injili ya wote ni hapo tulipoongelea wiki iliyopita kwamba yeye alienda Yerusalemu akiwa pamoja na Barnaba, alikuwa pamoja na Tito, na Tito hakulazimishwa kutahiriwa, alienda moja kwa moja akiwa ameokoka na wala hakufuata hiyo injili. Kama tulivyojifunza, kwa Myahudi yeye anachoamini, mataifa yeyote halikuwa hawezi kuwa Mkristo mpaka kwanza awe amepitia sheria za Musa. Hawezi kuwa mtoto wa Ibrahimu wakati hajafuata agano la Ibrahimu, na agano la Ibrahimu ilikuwa ni tohara, moja wapo ilikuwa ni tohara. Kwa hiyo wao waliwadharau sana mataifa. Wala wanaojua maana hekalu, kwenye hekalu kulikuwa na ile eneo la mataifa. Hao ni wale ambao wamefanyaje? Wamekubali kupokea Uyahudi, wamekubali kufuata sheria za Kiyahudi, lakini kwa sababu ya ile harufu yao ya umataifa hawakuchangamana na wengine, walipewa eneo la mataifa. Wasomaji wa Biblia wanaelewa eneo la mataifa. Kwa Myahudi mwanaume kulingana na kitabu kimoja nilichokisoma, ilikuwa wanasala wanaomba hivi. Na hasa sasa tukisoma kwenye sura ya 3 mstari 28, hebu naomba nisome pale. Sura hiyo ya 3 mstari wa 28, anasema ya kwamba hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mamoja katika Kristo Yesu. Hii neno sasa kwa Paulo ni sawa kwa sababu ya injili yake, ila Wayahudi hawakubali kuwa mamoja katika Kristo. Na hii hata katika makabila yetu, makabila mengi pia tumerithi kutoka kwa Waisraeli, kana kwamba mtu ambaye sio kabila lako kuna kasoro tu fulani anayo. Mpaka leo kuna watu ambao hawaruhusiwi kumwoa mtu nje ya kabila lao kwa sababu tu ile madharau, na kwa bahati nzuri wametunga hata majina ya kuyaita hayo makabila mengine. Nilikaa Dodoma. Sisi kidogo Wamasai wameheshimiwa na Wagogo kwa sababu wanajua tuna ng'ombe kama wao, ila mkabila mwingine ambaye hatokani na Wagogo wana jina wanamuita Mkonongo. Kishaitwa Mkonongo, maana yake wewe huna zile sifa kama jinsi Wayahudi waliokuwa wanafanya. Hii kitu ni kali sana. Ukienda kule Mbeya, nimekaa pia, wana jina baya zaidi, wanatuita Wajanga. Wewe mjanga. Sasa mjanga, ndugu yangu, ni kwa sababu natoka, sijaenda kwa Wabena nisikie nao wanamuita, lakini kile kabila lina jina fulani la kudharau makabila yale mengine. Sijaenda kwa Wapare waniambie, pengine baada hapo nitafanya uchunguzi. Muda unitoshi, ningekuruhusu niambie. Lakini unaona, sasa Paulo anawaambia hapana, sasa tumekuwa nini?
mamoja, kwa sababu hii damu ya Yesu imetuungamanisha, na hakuna tena kufuata matendo ya haki na matendo ya sheria ili upokee wokovu. Kwa kipengele hicho ndio akasema mimi nilienda nikaongea nao ana kwa ana. Yani anaweka somo la wokovu kwa ni kitu cha binafsi, sio kitu cha kwenda kuupata kwa askofu. Naipenda maneno yake, ni magumu, lakini anaeleza. Anasema mstari wa 6, anasema ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba sura ya 2 mstari wa 5, ili kwamba kweli injili ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye cheo, wenye sifa, wenye cheo walivyo kuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu apokee uso wa mwanadamu. Nasema na hao wenye sifa hawakuniongezea kitu. Nafurahia hiyo kipengele. Kwenye swala la wokovu hakuna mtume, hakuna mpasta, hakuna jirani atakaye kuongezea kitu. Ili ni kazi ya Yesu peke yake ndio iliyotoka msalabani kumsaidia mwanadamu, sio mtu yeyote mwingine. Kwa hiyo Paulo anaiweka sawa, lakini sio kama ameudharau uongozi. Anaelezea kwamba pia nilienda nikaongea nao, nikawaeleza kinagaubaga ya injili yangu niliyopewa. Ndio akawaeleza kwamba sawa, umepewa injili kwa mataifa, na Petro naye amepewa kwa ajili ya Wayahudi. Na ndio Paulo anasema kwamba aliyempa Petro ndiye aliyenipa mimi. Kwa hiyo utukufu mrudie yeye aliyewaita nyie mkae Yerusalemu. Mimi niko kwa mataifa napiga injili, lakini msiende mkaniharibie watu. Jamani, naweka tu sawa ili usome kabla tujapembua. Sasa tunasoma, tunaelewa nini. Baada ya hapo si Petro naye akaja. Unajua kwa kweli hali ni mbaya. Ukabila, mila inakaa mpaka kwenye damu. Wachache sisi ya kizazi cha sasa hivi mila itusumbui, lakini kuna watu ambao ni mila inatesa kwa sababu inaingia ndani ya mwili. Sasa alipokuja askofu Petro, mkuu wa dini, kaja kwa mataifa, lakini alipofika pale akawaona Wayahudi Wayahudi wakaja sasa wakamkuta Petro anakula pamoja na watu wasiotahiriwa. Aize, ni kama amevuliwa nguo uchi. Ndio umila ulivyo. Ndio akasema hapa sasa naaibika. Withdraw, yani akajiondoa, kuonyesha kwamba hamna mtu alikuwa anakula, yani kinafi hamna yala kitu mimi. Nani basi? Paulo aliyekuwa amewambia juzi, Jumapili iliyopita aliwaambia kama swala kutahiriwa lingekuwa linaokoa, mngeshughulika sio kutahiri ovyo, mngeling'oa na kulikata lote ili eleweke kabisa kwamba mmeokoka kweli kweli. Sura ya 5 mstari wa 20 nimesoma Biblia kabisa, sio mimi, ni maandiko yanaeleza. Yaani hasira ilimkamata. Hata sura ya 3 hasira hiyo inawakamata, na mbele nyinyi wa Galatia, nani aliyewaloga nyinyi? Unajua kuacha wokovu ambao Kristo aliubeba msalabani, alafu unafuatafuata dini hivi, unafuatafuata mtu, unafuatafuata kikundi cha watu wanakurubuku kugripu akili yako. Hiyo ni uchanga kiroho. Mtu akishamjua Yesu Kristo, akamuelewa vizuri, akauelewa wokovu wake, huwa tikisiki bwana, wanya ababaishwi. Akipata hela yuko sawa, akikosa hela yuko sawa, akisemwa anasema walishamsema. Mpaka sisi tulitukaga na pambio, mnakumbuka ile kwamba walimsema, walimsema. Kumbe waliweza kumsema Bwana wangu Yesu. Hata mimi naweza nikasemwa leo. Kwa hiyo unapata ile nguvu ya kusimama imara, wala hautikisiki, kwa sababu unaufahamu msingi wa wokovu uliopewa. Wangapo wanamuelewa Mgalatia jamani? Alikuwa kwenye shida Mgalatia zampana. Paulo akaja akamnyokea, akasema nikamkemea Petro hadharani, maana alihitaji hukumu. Hapo ndio niliona kipaji cha kukemea. Tutaizungumza muda si mrefu. Wangapo wanaona kipaji cha kukemea, kipaji cha kumsonga mtu ambaye analeta mchezo kwenye injili, ambao haangalii uso wa mtu, anaangalia ukweli unaokengeushwa. Na Paulo akaona hapa ukweli, msingi unakengeushwa. Kuna baadhi ya matawi haina shida, lakini msingi unakengeushwa. Utakauka mti kama utang'oa mizizi wewe. Fanya haraka mzizi usije ukang'olewa. Kwa hiyo tukashukuru kwamba huu ni ukweli
ambao Mungu ametupa kwenye sura ya pili. Hebu tuandike baadhi ya kweli za wokovu kutokana na kitabu kile cha Wagalatia sura hiyo ya pili. Jambo la kwanza kwenye mstari ule wa kwanza ni kwamba tuongezee kipengele kwamba watu wengine wana mchango kwa ajili ya maendeleo ya wokovu wako. Watu wengine wana mchango kwa ajili ya maendeleo ya wokovu wako. Paulo hajakataa kuongea kwamba pamoja na kwamba umeokoka ukae peke yako. Angalia, yeye alienda na Barnaba, akaenda na Tito, na wote hao wana sifa, mmoja mchanga, mwingine amekomaa, na baadaye alionekana akiwa mchungaji wa kanisa la Krete huyu Tito. Kwa hiyo alikuja kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengine wana mchango juu ya maendeleo ya wokovu wako. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe una mchango kunisaidia wewe. Mwangalie kabisa, mwambie una mchango kunisaidia. Usiponisaidia, hata kama ni mke wako, namuona Victor hapo, unaongea na mke wako, yeye mwambie kabisa yeye ana mchango. Kama hata kusaidia hautafika mbali. Barnaba mnamkumbuka, alimsaidia Paulo, na Tito naye alimsaidia. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana hicho kipengele. Baada ya miaka 14 na alipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Kwa nini wanaenda wakiwa watatu? Ni kwa sababu tunahitajiana. Hao kwa watatu tunahitajiana. Usikae peke yako, utapigwa na shetani. Na tunaona kwamba baada ya vita vilivyokuwa vikali, Barnaba alihusika kumfariji Paulo na kuweza kusimama pamoja naye katika mafundisho. Nipate amina yenye kilo. Jambo la pili, mstari wa pili, mtu wokovu wa kweli usukuma kutafuta suluhu. Yaani wokovu wa kweli haukae tu hivi, unasukuma kutafuta suluhu na ukweli wa jambo na kuhakikisha kama uko sahihi au la. Narudia tena, unapoandika hicho kipengele, wokovu wa kweli unasukuma kutafuta ukweli wa jambo au hakikisha kuwa uko sahihi au la. Wangapi wanajua Paulo alikuwa sahihi kweli, lakini bado akaona mstari wa pili anatufundisha katika mstari wa pili. Kwa hiyo unasukuma kutafuta suluhu na ukweli wa jambo kwa hakiki kuwa uko sahihi. Usiamke tu mimi niko sahihi kila saa. Paulo nimempenda sana, pamoja na uhakika wa injili aliyopewa na maneno yake makali. Mstari wa pili anasema, nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa nikawaeleza injili ile niliyohubiri katika mataifa, lakini kwa faragha. Lile neno kwa faragha, kwa hao walio wenye sifa, ili isiwe labda napiga mbio bure au nilipiga mbio bure. Yaani alijiingiza kwenye wasiwasi kwamba nikapate uhakika kama je, hii injili nao waeleza watu ndio wenyewe au sio wenyewe. Ana uhakika maana alifunuliwa, lakini bado anakwenda na anatoa ushuhuda. Nilipojieleza wakanipa mkono wa ushirika kwamba yes, aliyekuita wewe kwa mataifa ndiye aliyemuita Petro kwa waliotahiriwa. Kipengele ni kizuri. Kuna nyakati mingine tunapanga mipango sisi reverends, doctors. Tukipanga mipango yetu hatutaki hata ushauri. Mimi ndio mpakwa mafuta Bwana, wengine nimepakwa grease, msiniambie chochote. Hiyo ni roho mbaya. Kila mtu anahitaji mtu wa kumsaidia na kuthibitisha unachofanya ni sahihi. Sasa ikiwa ni sahihi, unafia. Mimi nimependa hiyo kipengele cha mtu wa Mungu Paulo msomi. Alikutana na ufunuo mkubwa, amekutana na Yesu moja kwa moja, lakini akasema twende kwa wenye sifa tukawaambie. Na yeye anatoa kama ushahidi. Sasa jamani, nyie mnazungumza nini? Mimi nilipoona mambo hivi nilienda mwenyewe kwa hao wakubwa wenye sifa. Lakini niwaambie kitu, hata sio kwamba nasema ni wenye sifa lakini na wenye vyeo, lakini kwenye vyeo vyao hawakuniongezea kitu. Yaani maneno mengine ni kwamba mwanadamu hana cha kukuongezea wewe isipokuwa Roho wa Mungu kwa ufunuo anaweza kumtumia akatoa na kuthibitisha lile lililoko ndani mwako. Kwa mashahidi wawili watatu jambo huthibitika. Sema tena amen. Kuna madada wengine na makaka wengine wanapataka mchumba. Utafuta mtu mwenye hekima, tafuta kiongozi kabla hujafanya maamuzi makubwa. Ongea, tafuta uthibitisho wa wale wawili watatu, kwa sababu Biblia sema kwa mashahidi wawili au watatu jambo linafanyaje? Linathibitika. Paulo akaenda Yerusalemu
kakutana na wenye cheo, nguzo wale, na wakathibitisha kwamba kweli uko sawa, injili yako ni sahihi. Jambo la tatu, nina watu wananisikiza humu ndani. Kwa ile ya pili kwamba wokovu wa kweli, na tatu, wokovu wa kweli hauanzii kwa kufuata sheria, hauanzii kwa matendo. Andika hiyo, hauanzii kwa kufuata sheria au kwa matendo. Hauanzii kwa kufuata matendo. Tito hakulazimishwa kutahiriwa. Mnakubali? Kwa haianzi. Tumetokea kwenye dini ambayo walituanzia kutufundisha sheria 10 za Mungu. Tunafundishwa kumpenda jirani na kukariri. Waliosoma kipaimara, waliosoma ubatizo, lakini baadaye wakawaambia ulipobatizwa umeokoka, kwa sababu haya maji yamechanganywa na neno la Mungu. Hiyo ni sheria, huwezi kuanza wokovu kwa sheria. Don't do, huwezi. Sheria hii walipewa Wayahudi. Wao walikuwa na sheria 10 zile za msingi, alafu walikuwa na sheria zaidi ya 400 zile za aina mbalimbali. Ziligawanyika katika sehemu kuu 3 sheria zao. Kuna zile sheria zinazoitwa moral laws, zile ambazo zinahusiana moja kwa moja na Mungu, maisha ya kiroho. Walivunja nyingi tu. Ile ambao wanaambiwa kwa mheshimu baba yako, yale yanayohusiana na kwamba ikumbuke siku ya Bwana, walivunja sheria zote hizo na wakatoa sadaka nyingi ili kuwapa pate rehema. Lakini kuna ile sehemu ya pili, civil laws, zile sheria za kijamii. Hizo za kijamii, kusogeza mpaka, umempiga ndugu yako, sijui umefanyaje, umelala na mke wa baba yako, wana sheria ambao unapigwa mawe, nazo walivunja sana. Ukisoma sura ya 9 ya Waebrania, anasema kwamba damu ya mafahali haikuweza kuondoa dhambi ndani mwanadamu. Kwa sheria hatuanzi kuokoka kwa sheria. Sasa ndio maana nyie mliookoka juzi, hatuna mafundisho maalum ya kukadirishwa. Tuna imani kwamba ukimpokea Yesu utajua tu hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Yaani moja kwa moja unapokea sale mafundisho ya kukulia wokovu, lakini hauanzii na hayo. Unaanzia na injili inapopenya ndani mwako, unaamini. Baada ya kuamini ndio mafundisho yanafuata aina mbalimbali, lakini hatuanzi kwa kuambiwa don't and do's. Na sidhani kama kuna mtu ambaye kufundishwa hapo, ukiokoka usizini, ukiokoka usiibe, ukiokoka usipige mtu. Ukishaokoka kuna roho wa Mungu ndani mwako anasema moja kwa moja ya kwamba leo umeokoka. Na wazazi niwatie moyo, kama mtoto wako anakusumbua sana, endelea kumbeba kwenye maombi, akutane na hii imani ya kumkutana na Yesu. Yesu anapoingia ndani mwake, roho wa Mungu anaingia ndani mwake, anabadilika. Kuna nguvu ya badiliko inatokea ambayo haitokani na sheria na sheria na sheria na sheria. Kaka mmoja aliwahi kuhubiri hapa, simtaji jina lake, lakini ni mtoto wa mzee wa kanisa. Akaelezea jinsi alivyochenga wokovu miaka hiyo akiwa kijana. Alifanya vituko, anakuja kanisani, akitoka anafanya anachofanya. Akafanya siku moja ambayo Bwana alikuwa nayo, akasikia nguvu isiyo kawaida ikimtembelea. Kumbuka amekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 20 akiwa kanisa la TAG, makanisa ya Pentecost. Eti anakuja kusema nikuja nikaokoka nikiwa na miaka 25. Jamani, si aibu hiyo? Si unaona kama nyewe tuna watoto hapa, nyewe walimu watoto huko, sio kwamba kuja kanisa la TAG ndio wokovu. Mwambie usibe mwanangu, usinywe pombe,
ukafikiri ndio hiyo. Hapana, Paulo ashajua kwamba hapa shughuli ilipo sio kutahiriwa, sio kukadirishwa torati. Hapa ni nguvu, ni dunamis, ni ule uwezo wa Mungu ingie ndani ya mtu, aanze kupokea badiliko la kweli. Na hiyo ndio tunataka iendelee kusambaa kila mahali huko dunia kote, watu wajue injili ni uwezo wa Mungu. Injili haitolewi na dini, injili haitolewi na mtu, injili inatolewa na Yesu, na ikisha ingia ndani ya mtu hana haja kuambiwa usifanye hivi. Anaelewa tu kwamba mimi natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi nipate tena amina. Jambo la 4, kila anayekiri ameokoka, tulishazungumza jihadhari na ndugu wa uongo. Hapa nilipa shida kweli. Kila aliyekiri kwa ameokoka ajihadhari na ndugu wa uongo. Katika mstari wa 4, hawa ndugu wa uongo waliojiingiza kwa siri, aisee, nikashujua kwamba wapo. Shetani anawaleta baadhi ya watu kuja kukuondolea wokovu wako. Uwe mwangalifu. Hata wakati tunapofundisha vijana, jihadhari sana. Unapomwona mkaka amechomoka huko amekuja, kumbe ameshaambiwa ukimtaka dada fulani lazima ujiingize vizuri. Kuna mkaka mmoja pia aliwahi kuabudu hapa kanisani kwetu. Kuna watu wana roho wa Mungu. Wakanifuata ofisini, lakini unajua mimi sio suspicious sana. Mimi naamini kila mtu. Akaniambia huyu mkaka amekuja hapa, hajaja kuokoka. Mwangalie mwenzako, utajuaje aliyekuja kuokoka na ambaye hajaja kuokoka? Hajaja kuokoka, ametumwa, ana lake jambo. Nikasema sasa sisi kwa kuwa kanisa la Mungu tukiishi hivyo tutamalizana. Mambo hisia hizi. Ngoja kwanza afanye kitu ambacho sicho tujue. Kweli akakaa, kafanya bidii. Lakini sasa kwa sababu tunamfuatilia, kumbe tayari alikuwa amekuja maalum kuja kupeleleza uhuru wetu, ametumwa na wenzetu hawa. Kwa hiyo akachukua data zote. Na ndio maana tunaambiwa tu waangalifu kwa sasa hivi, kwa sababu unajua sio kila mtu anayeingia nyumbani kwa Bwana amenyooka. Makanisa mengine mashemasi hawaruhusiwi kufunga macho. Wanahangaika kuangalia, kuna wapelelezi wa kuangalia kuona nani anayeingia ambaye ana kasoro zake. Sasa hatujui ni zipi, lakini tunaweza tukagundua. Watu waliosomea upelelezi wanajua. Kwa sababu anasema kuna watu, mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 4, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa, sio waliojiingizwa, wameingizwa kwa siri ili wapeleleze uhuru wetu. Mungu atusaidie tukemeane na pia tuombe ili kwamba anayeingia kwa uongo akachomwe na misumari kwenye kiti atakayokalia mpaka aondoke. Kwa nguvu za Mungu inawezekana. Kama ameingia kuja kutupeleleza uhuru wetu na kutuharibia. Sasa wadada wengine anaambiwa ukitaka basi sasa kunifuata kunipata lazima uokoke, uwe mtag. Mwangalifu nje, mnataka kuokoa mtu. Huwezi kuokoa ukija tu. Na anakuambia nikija naokoka. Kumbe anaokoka akupate. Na kuna baadhi ya watu wameliwa kwa mtindo. Kwa anakuja ananyenyekea, kama ni kuomba kwani kuna kazi. Mbona tena si wa Pentecost ndio tumeshaharibu kanisa letu sana, kwa sababu hata wa comedy wanatuigiza vibaya mpaka wananena kwa lugha ambayo sio lugha. Kumbe ametusikiliza. Mimi sipendi, lakini sisi wenzetu wale wanaheshimu sana mambo yao kwa sababu ni ya sheria. Wewe jaribu kufanya maigizo ya dini yao uone utakavyoshughulikiwa. Sio natuigizia mpaka Yesu wetu. Na sisi ndio tulianza, kwa sababu kuna Yesu tulimchukua kama ni Yesu. Akatangazwa kimataifa kwamba ukiona sura yake ni roho Yesu mwenyewe. Kumbe Yesu ni roho. Kwa hiyo unapokuwa kanisani uwe mwangalifu sana, usikubali tu kwa sababu mtu ni mtu, lakini jitahidi kujua kabisa kwamba kuna watu kanisani waliojiingiza kwa siri. Na Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Na mwanadamu anayejihadhariwa ni huyo unayemuona hapo. Nipate amina kama umenielewa.
Kwa hiyo wokovu hatukai bwelele tu hivi hivi. Tunaangalia kama anakupeleka mahali pazuri, basi akae katika msingi wa wokovu. Na mtawatambua kwa matendo yao. Hawezi mtu akafanya alafu baadaye asijulikane. Kwa hiyo ule nani, tukapokuwa tunamfuatilia huko nje, tukatuma wapelelezi, tukakuta kule anaishi kwenye vichochoro, anafanya kwa sababu ni kondoo, ni mbuzi aliyepandikizwa kwenye kondoo. Utajua ni mbuzi tu. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu atatusaidia. Kitabu cha Galatia. Jambo la 5, japo viongozi wa kanisa ni wanadamu, ni lazima kutafuta kwa bidii ushirika nao. Japo ni wanadamu, pale inaonekana kama kuna wanadamu akina Petro, lakini bado Paulo anakuja kwa heshima na kuwatafuta ushirika nao. Japo viongozi wa kanisa ni wanadamu, lakini lazima kutafuta kwa bidii ushirika nao bila kupuuza kiwango chako cha kiroho. Sisi tunaamini kuna kiongozi wa dini pia, kiongozi wa kanisa anaweza akakengeuka akakukengeusha. Kwa ndio maana tunamfundisha Mkristo asimame mwenyewe. Usinifuate mimi pasta, kwa sababu siku nikikengeuka, kwa sababu kengeufu upo, hutasimama, nitakuzoa tu. Kuna makanisa wachungaji wanaasi, anazoa grupu zima la watu kwa sababu walimtegemea sana yeye. Lakini mimi nakufundisha msingi wa wokovu ni wewe mwenyewe, lakini viongozi ni wa kusikiliza. Kutafuta kuchukuliana na viongozi. Mstari wa 6 na wa 7 nimeipenda. Sio kama kuna mwenye maiki leo atusomee, alimejiandaa, nitafurahi. 6 na 7 anaeleza maneno yafuatayo. 6 na 7. Naona hamna, nisome mstari wa 6 na 7. 6 na 7. Lakini wale wenye sifa ya kuwa na cheo walivyo vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro alivyokabidhiwa waliotahiriwa. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Kwa hiyo viongozi hawa, pamoja na kwamba Petro ana madhaifu yake, lakini tunaona Paulo hajawadharau. Alienda kwao, akaongea nao na akahakikisha kwamba amezungumza nao na wao pia wamemuelewa. Kwa hiyo viongozi, sisi wazee wa kanisa, mashemasi na watu wa rohoni, tunajua sisi ni wanadamu, lakini kwa sababu nia yetu ni kukusaidia uende mbinguni, hautaki kudharau, lakini unatakiwa tukua mwangalifu. Unachoambiwa na kiongozi lazima upime, kwa sababu tuna viongozi wengi huko duniani, anajiita mchungaji, mtume, lakini kuna maeneo anakupeleka pabaya. Sitasahau lililotokea kule Arusha miaka kadhaa. Kiongozi mmoja akakengeuka, anachunga kundi lakini analiharibu. Akawachukua mabinti wote wa kanisani, akawafundisha kutoka kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Paulo anaposema tulipowaotesheni ninyi vitu vya rohoni, inakuwa ni vibaya si tukivuna vyenu vya mwilini? Kwa akafundisha kwamba wachungaji wote wanatembea na watoto wa kike makanisani kwa sababu ni vya mwilini hivyo, na akawashawishi na akawaombea, na baadhi ya wasichana walianguka naye mpaka baadaye akapatikana kangome kamoja kakagoma, akasema lazima nitatoboa. Akasema hii sio Biblia, mniji aliyefundishwa Biblia. Akajua siangalii sura ya mtu hapa, siangalii utume hapa, siangalii uaskofu hapa, siangalii uzee wa kanisa hapa, naangalia neno linasemaje. Wewe kamwambia chindwe na ulegee na upasta wako hapa, hiyo sio kweli. Hapa Paulo alikuwa afundishi mambo ya zinaa. Wangapi wananielewa? Naposema lazima msimuheshimu viongozi, lakini kuna kipengele. Na wachungaji wengi unajua wanavyofundisha, mimi ni mpaka wa mafuta wa Bwana, Bwana amenitokea, ameniambia hivi kwako, na nyinyi mmekaa hivyo hivyo mnawategemea. Unasikia, hebu sema nikusikilize, unamsikiliza, inaendelea msingi, ndio baba, unamkubali na kunyenyekea. Lakini kuna watu ambao wanaamini sana viongozi wa dini kuliko Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako. Wale wangu, maana na mimi najiweka humo, mbona mke wangu yuko hivyo humo, lakini mkituamini kupitiliza
mtakwisha. Bora mjue injili ya kweli, haijali we na cheo, maana Mungu Paulo anasema vyovyote hawajaniongezea kitu. Kweli nina uwezo wa kukusaidia kwa maandiko mengine, ninasemekana muheshimu wale walioongoza maana wanakesha kwa ajili yenu, hilo ni andiko lingine. Lakini kiwa kinye kipengele cha kuwatoa kwenye kweli, hata kama nilishafanya kufanya 99 mazuri alafu hii moja nionekaja kachemsha, lazima mtu asimame imara aseme pastor, kwa kweli pamoja na yote hapo kipengele unahitaji kurekebisha. Na hiyo ndio uzuri wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sio kanisa la pastor, sio kanisa la bishop, sio kanisa la mtu mmoja. Ni sisi wote tunajenga kanisa la Bwana, tunaonyana, tunateteana, tunabebana. Hakuna anaweza kusema mimi nimefika. Hata Paulo mwenyewe anasema na kaza mwendo, nisije nikawahubiri wengine alafu mimi nikakataliwa. Hii ni Wagalatia inatufundisha wapendwa. Jambo la 6, wokovu wa kweli unatambua kwa Mungu ndiye mwezeshaji. Andika tu, maana nimeshaelezea tayari. Mungu ndiye mwezeshaji. Nipenda sana. Mungu ndiye mwezeshaji wetu. Yeye waongoza sifa, mbarikiwe. Kuna wengine mna sauti mpaka tunafurahi. Na wengine ukimpa mic ya imbe atateseka tu. Lakini unatoa mmewezeshwa na Mungu nyie. Naomba mgundue tu kwamba mmewezeshwa na Mungu nyie. Mmewezeshwa na Mungu nyie, wapigaji nyie. Kina Manase mmewezeshwa na Mungu. Mnyenyekee kwake. Praise him, mnyenyekee kwa Mungu. Kwa sababu yeye ndiye anayewawezesha. Na mimi hapa pastor wenu, na mimi nyenyekee. Nimepewa neema hii, nisije nikajivuna, na ujue kiburi ni mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo Paulo na Petro aliyewezeshwa, mstari wa 8 anasema aliyemwezesha Petro na aliyeniwezesha Paulo ni Mungu mmoja. Jambo la 7, kutii ushauri. Wokovu wa kweli unakemea dhambi kwa manufaa ya uponyaji wa mlengwa. Amen. Wokovu wa kweli unakemea dhambi kwa manufaa ya kuleta uponyaji kwa mlengwa na hata kwa wanaosikia. Mungu angalia uso wa mtu. Paulo alikuwa hakuna kitu kigumu sana kama kumkemea askofu. Na nampenda Paulo. Nikifika mbinguni na naomba mniunge mkono, tumtafuteni Paulo, tumuone kwanza sura yake ikoje. Ni kipengele cha kukaa na bishop, mtu aliyekaa na Yesu, wametembea naye, wameongea naye. Weka Paulo, umeokoka juzi, tena ulikuwa unatutesa hapa, unatuletea nene wewe. Lakini hapa akasema hapa achwi mtu hapa. Hapa lazima ni nyewe Waswahili mna maneno yenu mnasema hapa achwi mtu. Akamkemea hadharani. Tumeshasoma maneno yake, muda hautoshi tusome tena. Lakini ukiangalia mstari ule wa 10, Paulo anavyoshughulika na Kefa, Petro, akawaeleza wewe ni Myahudi, angalia unavyofuata sheria za mataifa, lakini wewe uone wao wakifuata ya kwenu, nyie ndio unaona hivyo. Unafiki huo. Hapa somo tunalipata ni kwamba wokovu wa kweli unakemea dhambi, manufaa yako. Namba ukikemewa, ni wakemeaji. Saa nyingine unakemewa bila hekima, lakini ukweli ni huo. Kuna baba mmoja, nasanya kina mama Mungu awasaidie, akachukua kioo akampa mtu. Kioo umeiona hapo, akaona jinsi alivyo na matongotongo, alivyo na nini. Badala ya kushukuru atoe matongotongo yake, ajipanguze usoni, akakunja nguo, akamwambia wewe unaniletea mchezo. Wewe unaniletea kioo mpaka nimejiona hapo. Wewe unaniletea kioo mpaka nimejiona, nitakutwanga. Sasa yeye amekupa kama kioo. Mtu yote anayekukemea ni kioo. Ukijiona wewe hufai, geuka. Ninachompendea Petro, hakukataa, hakurejesha. Wewe Paulo unaongea nini wewe? Sisi hapa tumemwona Bwana ana uso kwa uso. Wewe umekuja kupata ufunuo tu baadaye. Tena ukienda Dameski hapa hujui lolote wewe. Unajua sheria tu za zamani wewe. Ilipokuwa ni kweli, basi ndiye akajua akatulia. Tunajua hili kwa sababu katika Petro, Biblia inaeleza kwamba
Petro anamtambua Paulo kwamba ameandika nyaraka na nyaraka zake ni neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna mahali tunasoma kwamba amekataa. Kwa hiyo nikuombe dada nani, ukikemewa kubali. Unasema Mungu akwambia hii nguo haifai tusiende nayo. Wewe kubali, ingia ndani, badilisha, tuendelee na maisha. Mbona msemia amen? Kama jambo haliendi vizuri, una maneno ambayo ni yanakera, kielezwa, tulia. Ndio kanisa la Mungu linavyoendelea. Hakuwezi kufanikiwa bila kukubali kemeo hilo. Jambo letu la mwisho, yako mawili, ni kwamba kukemea ni muhimu kwa sababu dhambi inaambukiza. Kukemea ni muhimu kwa sababu dhambi inaambukiza. Nafanya wengine wavutiwe. Mstari wa 13 tunakumbuka Barnaba, mtu wa Mungu mzuri jamani. Alafu akaja akabebwa na Petro. Na alikuwa Myahudi, naye akajiunga na hiyo unafiki huo. Na Biblia inasema Barnaba alichukuliwa na unafiki huo. Lakini baada ya mkemeo huo, sidhani kama Barnaba ataendelea tena kufanya hayo. Kwa hiyo kama Paulo alipokuja kuandika katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, baadaye Paulo akaja kaandika katika utendekelezaji wake akisema ya kwamba mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ili na wengine, hapa ndio mahali wachungaji watu tunatenga watu, tunatangaza saa zile dhambi za watu, na kwenye mkataba wetu tumesaini kabisa kwamba sisi hatukubali dhambi. Kwa hiyo kuna saa inabidi tumtangaze. Japo wachungaji wengine tunatumia hekima sana. Mtu ametenda dhambi ya uzinzi, ameanguka, amepata ana mke wake na nini, tunakuja sema ameenda kinyume na maadili ya Kikristo. Tunajitahidi kutafuta lugha. Lakini ukweli ni kwamba dhambi inabidi kemewe mbele ya watu ili watu wengine nao wafanyeje? Waogope. Wangapi wanakumbuka Daudi alipojiwa na Nathan akiwa na ujumbe mzito wa mkemeo? Sema alitumia akili na hekima ya kutumia mfafanuzi, kwa sababu angekuja kichwa pengine angekatwa kichwa. Ndio akaeleza kuhusu dhambi ya Daudi, na Daudi alinyenyekea akapomoka na mambo akaenda sawa sawa. Lakini aliambiwa juu ya uzinzi wake, aliambiwa juu ya uwizi na mauaji aliyoyafanya, ili kusudi sasa hao Wagalatia nao wajue kwamba wanachokifanya Petro haifai. Injili ni uweza wa Mungu na haupatikani kwa sheria. Sura hiyo ya 3 na sura ya 4 inaitwa kujitetea sasa kwa mambo mawili. Anajitetea kutumia ujuzi wa Galatia kuhusu kuthibitisha wokovu, alafu anathibitisha wokovu kutumia sasa theolojia. Agano la Kale inasemaje kuhusu wokovu? Kwa hiyo akawasomea sasa Biblia yao juu ya Ibrahimu, akawaelezea vizuri kwamba Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwanza imani ndio ilianza, ndio matendo baadaye yakafuata. Kapiga hiyo, kaeleza sura ya 4 kwamba zamani sheria ilikuwa kama tu mtu amepewa urithi, ni mtoto, huo urithi akapewa mtu autunze ili mtoto huyo atakapokuwa mkubwa achukue. Ndivyo ilivyokuwa kwa sheria. Ilikuwa ni kama tulikuwa chini ya utumwa tu. Sasa tumeshakuwa watu wazima, Yesu alishafika. Sura ya 4 mstari wa 4 inasema kwamba wakati ulipowadia. Huo wakati ulipowadia sasa tukawa watu wazima, hatutarudi tena kwenye kongwa la sheria, badala yake tujue wokovu ni nguvu ambayo inapatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Neno la Mungu tunamaliza hapo leo. Sema amen.